Kwenye hadithi za fundi na kumbuka aliwahi kuniambia, Mwijonge, na kuambia mimi kama fundi, kama ina miss nenda, ila kama inachemsha, usiende, mtafute fundi. Fundi bwana, ana misemo yake kama masiara vile, ila usipotuliza kichwa, huwezi kuelewa maana. Maana, unaweza ukadhani anaongea kuhusu magari, kumbe anakupa tahadhari ya maana. Maana, unaweza usielewe hapo hapo, maana kuelewa nao ni mchakato. Fundi anasema, kama ina miss nenda, ila kama inachemsha, usiende. Sababu, utakaanga injini. Halafu, yaje kuwa mambo ya huzuni, kama ya kanga, ya kuacha maji, na kwenda kuoga mchanga. Utayaita jina gani zuri zaidi hayo, kama hutoyaita majanga? Basi fundi ananiambia, tatizo la wahamia ndege, waliamini wakipiga kelele, mpunga hautoliwa. Wakatoa na maneno ya kebehi kwa wenzao, na hata kufikia mahali, wakawashutumu eti kwamba wao vilaza. Wakati, hata wao wenyewe wameshindwa kuwaza. Wakaelewa ukweli wa wazi kabisa kwamba hata mtama wa mwenye manati nao huliwa. Kama ina miss nenda, ila kama inachemsha usiende. Nakaa kwenye hiyo nahau na kamwe sitaisahau, ili nisije kujifanya mkakamavu nikaenda kichwa kichwa watu wakaja kuniona chizi, sababu wahenga walipata kusema anayejitia lisilomhusu upata lisilomridhi. Aliyesema kinga mkono upewe kunyang'anya kuna shari, waweza kuta yeye ndiye bingwa unyang'anyi. Na ule msemo wa kupewa usikubali wajataka usipewe, inategemea unapewa nini na baadaye utahitaji nini. Ndio maana tunashauriwa tusifanye maamuzi kwa kutumia ushauri wa wale ambao hawatahusika na matokeo ya maamuzi yetu. Kwa mujibu wa fundi, kama ina miss unaweza kuamua kwenda, ila kama inachemsha, maamuzi mazuri ni kuamua kutokuamua kwenda. Kama ina miss nenda, ila kama inachemsha usiende. Maneno ya fundi. Unajua, kutokuamua nako ni kuamua. Na mtu, unaweza kuamua kutokufanya maamuzi, sawa. Ila, kwenye kumiss na kuchemsha, maamuzi ya kuamua kutokwenda. Nadhani fundi upo sahihi, maana, kila maamuzi tunayofanya kwenye maisha yana gharama. Na kumbuka fundi pia aliniambia, ukiona kelele zimepungua, basi ujue kitu imepata kitu yake. Sababu, kwa kawaida, chura hulia, maji yakiwa machache, yakiwa mengi halii. Na daima mlazabibu haachi kuzimumunya. Sio swala gumu wala kumtambua. Ila, sasa hata kama ni zawizi, ugumu unakuja kwenye kumshtaki. Yale yale, shitaka kwa nyani au kwa ngedere, hukumu moja. Na upande wa pili ukizingatia, gurudumu chuma, reli chuma, nyoka hazai mjusi. Fundi anasema, ukienda, ndio utakuja kuelewa kwamba wavuvi wa pweza hujuania mwambani. Fundi anasema ule uadui wa mbwa na paka huwezi kuona siku hizi, hayo mambo ya zamani. Na hasa pale ambapo wanasubiria pamoja mabaki kwenye sahani ya chakula anayokula mtu mezani. Kweli mambo yamebadilika sana siku hizi. Ni jambo la kawaida sana kukuta msukuma na kula biriani. Kimsingi maslahi yanaweza kufanya maadui kupatana. Kama unakoenda kuna maslahi na inachemsha, tafuta usafiri mwingine au tembea hata kwa miguu. Na akasema kama kweli umeamua kwenda, basi beba silaha, iko siku itakufaa. Maisha sio mepesi na wewe usiwe mwepesi pia. Na unapovuka mto, tazama ngambo, usitazame maji. Na mtu ukimbia wingu, hakimbii mvua. Jambo la muhimu aliloongeza ni kwamba ukienda, kama hakuna ulazima wa kuongea, pia usiongee. Sababu maneno ni bure, ila namna unavyoyatumia ndio inaweza kukugharimu. Ukipanda upepo utavuna dhoruba, na daima kuwa jasiri, usiofie unachokifanya, bali hofia hofu yako dhidi ya unachokifanya. Pamoja na hayo yote, mwisho akasisitiza ujumbe ni ule ule. Kama ina miss nenda, ila kama inachemsha usiende.